Habari za asubuhi, tuko katika mwendelezo wa smooths mbalimbali kwa ajili ya breakfast na ambazo zinasaidia katika safari zima ya kupunguza unene, kumaintain, kuwa na afya bora. Leo asubuhi nitatengeneza smooths ya ndizi mbivu mbili. Oats, is oats ni nzuri, ni oats ambazo hazijakobolewa. Nitaweka na chia seed, nitaweka na flax seed, nitaweka na almond kidogo, nitaweka na maziwa ya low fat. Ni ya baridi, wala sijayachemsha. Ni ya baridi tu, niliweka kwenye friji asubuhi ndo nimetoa. Nitaweka na asali kijiko kimoja. Hivi vyote nitachanganya kwa pamoja, then nita blend. Hatua inayofuata ni ya kuvichanganya katika smoothie yangu. Hii breakfast ni nzuri. Unakula, unashiba. Na hautasikia njaa mpaka itakapofika muda wa kula lunch. Napenda sana smooths kwa sababu ni rahisi kutengeneza, pia ni nzuri, alafu ni ziko health, hazina shida katika safari yetu nzima ya kupunguza kumaintain. Utakapotaka kutumia oats, hakikisha umepata oats ambazo hazijakobolewa. Usichukue zile white. White zinakuwa zimeshakobolewa ambazo sio nzuri sana. Na oats unaweka tu mbichi na breakfast yako inakuwa iko vizuri, smoothie yako inakuwa iko so perfect. Kifuatacho sasa ni kuchanganya pamoja then ku blend. Nimeshaweka ile mchanganyiko yangu ya kwa pamoja, sasa kifuatacho ni kuweka maziwa. Nimeshaweka mchanganyiko wangu pamoja ambayo ni asali, maziwa, ndizi, oats, flax seed, chia seed na almond. Kifuatacho ni kublendi kwa pamoja. Smoothie yangu ipo tayari. Mnaona jinsi ilivyokuwa laini? Yaani laini, vyote vimesagika. Chia seed zimesagika, almond zimesagika, flax seed imesagika zote. Yaani so laini. Ndio maana napenda sana kutumia smoothie machine tofauti na blender. Kwa sababu smoothie hutaki kuchuja. Kwa hiyo blender nyingine waga hazisagi vikasagika vizuri, vinakuwa bado vina kama nyuzi nyuzi. Lakini smooth inasaga mpaka kitu kinakuwa laini kabisa. Kwa hiyo hapa smooth yangu ipo tayari kwa ajili ya kunywa muda nitakapokuwa kazini. Alafu laya hiki ki blender, yani ukimaliza unafunga tu, unatoa hicho kwa mashine chake, unafunga tayari kwa kubeba ukiwa unaenda popote pale. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuendelee kuwa na mimi katika kujifunza jinsi ya kupambana na unene kupita kiasi na kuwa na afya bora. Smooth inapendeza kunywa asubuhi kama breakfast. Then unaendelea na utaratibu wako mwingine wa kula. Tule kiasi, tufanye mazoezi. Tutapungua na tunabaki tukipendeza. Karibuni na asanteni. Naitwa Jocelyn Ndeka. Endelea kuwa nami katika peji yangu ya Instagram. Endelea kuwa nami katika chaneli yangu ya YouTube. Utakapopita katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe. Usisahau kuuliza maswali unapokwama. Tutazidi kufundishana. Asante.